Sakaja ni rafiki yangu sana, rafiki yangu wa karibu, and I cannot wish, even for my worst enemy, what Sakaja is going through right now. But how I wish angechukua nafasi kitambo, akaenda shule kama alikuwa nadhani kuwa, aingemletea shida baadaye. Unaona Sonko alikopokuwa akitaka kuwa gavana, Sonko aliwacha majukumu zake zote, akaenda shule. Sakaja amekuwa parliament for 10 years. So between that time, angekuwa ameyatengeneza. But I hope it gets cleared if the degrees are okay. If they are not, it's going to be very hard. And when it gets that hard, there's a lot of things that can come over it. Kwa sababu kuna mambo ya forgery. Na unajua forgery now ni 3 years in jail. I hope it doesn't get there. But this is a big lesson for young people who want to be leaders. It's a big lesson to anybody. Kuna watu wanasemaga degree ni karatasi tu. Saizi unacheki, kuna waheshimiwa. Hakuna pesa na hizi nunua hiyo karatasi. So watu waende shule.